Kwanza chapter number 18, if you have your Bible. And now you say, God, tell your master Elijah is here. And he shall come to your parents as soon as I am gone from you, that the Spirit of the Lord will carry you to a place I do not know. So when I go and tell Ahab and he cannot find you, he will kill me. But I, your servant, have feared the Lord from my youth. Wafalme wa Kwanza chapter number 18. Sasa nianze kuleta ya mambo ya ufunuo kutokana na hizo scriptures. Number one, Ahab wakiwa na Obadia walikuwa memtafuta Elijah miaka mitatu na nusu na hawajampata. Na siku ile walimpata, sio kwa jitihada zao za kumtafuta. Elijah ndiye aliyejileta. Kuna kitu umetafuta miaka nenda miaka rudi na ukawa hauipati, ukawa umekata jasho na umechoka, na saa zile umerelax ukasema haitawahi patikana, inaenda kujileta yenyewe. In the mighty name of Jesus Christ, ninasema, ninaongea with somebody. Kuna kitu ambacho umetafuta na ukawa umekata tamaa, ni kwa maana haionekani. Huyu mtu anaitwa Ahab, akiwa na ikuru yake yote ya Israel, walitafuta Elijah for 3.5 years na wakawa wamemkosa. Siku ile waliomuona, sio kwa nguvu zao za kumtafuta, yeye ndiye aliyejileta. Ninatabiria mtu this day, there is something umetafuta ukakosa na ukasema huna nia ya kuipata tena. Ningelitaka usafishe macho yako, kwa maana anytime from now hicho kitu kinaenda kujileta. Ninaongea nikiwa ndani ya viatu vya upako. There is something umetafuta hukupata, sasa hutatafuta, yenyewe ndio itakayojileta. Itajileta yenyewe, kama vile punda wake baba yake Sauli, baada ya kupotea for 3 days. Sauli walienda kutafuta punda, wakawakosa punda, lakini waliporudi nyumbani waliambiwa punda wamejileta. There is something inajileta. Mke wa mtu anajileta, mume wa mtu anajileta, brother ya mtu anajileta, kazi ya mtu inajileta, opportunity kwa mtu inajileta, favor inajileta, a chance inajileta, katika jina la Yesu Kristo. Ninasema there is something. Baada ya kuitafuta ukaikosa na ukakata tamaa, ninaona ikijileta. Unaombea mtu na haponi, unampandia mbegu hakuna mabadiliko, unamwagilia mafuta no change. Na saa zile umekata tamaa, unaamkia one morning, mtu ni mzima na amepona, wakati ulikuwa umekata tamaa. Ninarudia kwa kusema tena, Mfalme Ahab wakiwa na Obadia walitafuta Elijah miaka mitatu na nusu, wasije wakampata. Na siku ile walimpata, walikuwa wamemaliza kumtafuta. Kuna kitu umemaliza kutafuta, na ndiyo hiyo inajileta. Ninasikia ikiguruma, ninaona document zikijileta, ninaona financial opportunities zikiwa zinajileta. Ninaona kitu ulichotafuta sometimes back in your life and you never got it. I see it coming right now. I said I see it coming right now. Ninasema I see it coming right now. Kitu ambayo ulitafuta ya kutumia na ukaikosa, alafu inajileta yenyewe. Nelelebo salala baba yete kotoko porianda. Injili ni tamu mpendwa. It is not by power nor by might, it is by my spirit. Unatafuta kitu hauipati, lakini one day inajileta yenyewe. Kuna mama ambaye ameishi katika ndoa miaka mingi akitafuta mtoto,
Madaktari wakamwambia, there is no hope of you conceiving. Na mama akaamini hivyo. Lakini one of these days, Mungu anaenda kubypass the medical information. Na utamkia one morning, usikiu na umuumu na tumbo, na kuenda kuangalia ni nini. You are already expectant. Kuna ile time umetafuta mtoto na hakupatikana, na saa zile umesurrender ukasema I don't need a child any longer. Ndiyo Mungu anatenda. Ninasema mfalme Ahab pamoja na ikuru ya Samaria walitafuta Elijah everywhere. Walimtafuta mwaka wa kwanza, wakamtafuta mwaka wa pili, wakamtafuta mwaka wa tatu, waka give up. Na saa zile wameacha kumtafuta, Elijah ndiyo huyu anajileta. Kuna kitu kinajileta your way. Nina prophesy today, nikiwa nimevaa kabuti inaitwa the anointing. Kuna kitu kinajileta. Ninaongea in your life financially, kuna kitu kinaenda kujileta, kitajileta chenyewe, maana kinajua mwenyewe ni wewe. Hutahangaika tena. There is a something at your time uliweza kuitafuta, you never got it. Inakuja your way. Some of you muli apply for green card, you never got it. Lakini mtu wa jamii yako anaenda kuwini hiyo green card, na utakuwa one of the beneficiaries in the mighty name of Jesus. I say I came to prophesy. Naona kitu kikijileta, and ninaona something inakuja, inajileta yenyewe. Wherever you are, whoever you are, there is a blessing ambayo inajileta. Tena Bible inaniambia wakati Elijah alimwambia Obadia, nenda uambie Ahab niko hapa, nikana kwamba Obadia alikuwa ameanza kukataa kidogo, akisema unajua nikimwambia uko hapa kisha baadaye tuje na yeye tusikupate, anaweza akaniua. Kulikuwa na hali ya reluctance, kulikuwa na unwillingness. Obadia alikuwa ameanza kuingiza baridi na kusema hatafanya hivyo. In Jesus mighty name, muujiza ukifika time yake, haijalishi ni nani ataleta excuse, the devil is a liar. The set time to favor Zion, that time is now. Your time is now. Najua mara nyingi tumewahi wahubiria na kuambia your time is now. Ila siku ya leo ninavaa miwani ya unabii na ninakuangalia na ninatamka mara saba, your time is now. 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 Hiyo hoteli ambayo unataka kufanya biashara nayo, your time is now. Ninatangazia hiyo university iko na muujiza for you, your time is now. Ninatangaza hiyo hospitali iko na baraka juu yako, na sio baraka ya magonjwa, something else, and the time is now. In the mighty name of Jesus, ninaona milango ikikufungukia in a very strange way. In Jesus mighty name, hata Obadia aseme ya kwamba nikimwambia Ahab alafu toweke, anaweza akaniua. Obadia, funga mdomo wako. The time is now. The time is now. Obadia, wacha kujipreserve. Obadia, beba msalaba. Wacha Elijah akutane na muujiza. Bible inaniambia ya kwamba Ahab mwenyewe alitoka na akaenda vichakani kwenda kukutana na Elijah. Imagine, sio Elijah alienda kukutana na Ahab, ni Ahab alienda kukutana na Elijah. Ni wewe ninatabiria, wakati umefika in your life and in my life. Ahab atoke wherever he is,
akuje kutane nasi. Elijah hakwenda kumtafuta, ni Ahab alikuja kumtafuta. My Bible tells me, and Ahab went to meet Elijah. Ahab na ikuru yake in the trappings of power, aliinuka na akaenda kukutana na Elijah. Na wakati walionana, Ahab akamuuliza, wewe msumbuaji wa Israeli, ni wewe tena? Naye Elijah akafungua kinywa akamwambia, sio mimi, ni wewe na nyumba yako, ni kwa maana mumeenda kinyume na neno lake Bwana. Yani Ahab anakuwa challenged by the prophet, anaambiwa, you are a sinner and the sin you have been committing ndiyo imeleta catastrophe into the whole industry, the whole agricultural industry ya Israel, ni kwa ajili ya dhambi zako. Bible inatuonyesha ya kwamba Elijah hakukubali wajadiliane na Ahab. Alimwambia, wewe nataka uniitie Israel wote wakuje kwenye mlima wa Kameli. Na akamwambia, that is what I want you to do for me. Yani crusade ilifanyika after 3.5 years, inaitwa the big national crusade. Haikufanyikia Uhuru Park, ilifanyikia Mountain Carmel. Ni nani aliyeiita? Ni mfalme Ahab aliyeiitisha. In the beginning, Ahab alikuwa ameconfront Elijah, akamwambia, wewe the troubler of Israel, ni wewe tena umekuja? Yani in the beginning alikuwa rude, lakini alikubali yale ambayo Elijah alikuwa anataka. I declare to you today, kuna mtu ambaye ninamuona akiwa harsh and hostile to you, lakini by the end of the day they will do your bidding, they will do the desire of your heart, they will do your desire, whatever you need them to do, wanaenda kuitenda. In the mighty name of Jesus, Biblia inatuonyesha Israeli walikuja mlima wa Kameli, naye Elijah akasema, we are going to do something here today. Na vile tutafanya, ninataka manabii wa Baali wachinje ng'ombe, waitishe moto. Kama kuna moto, Baali aabudiwe. Wakishindwa, nitafanya hivyo. Moto ukishuka, Jehova aabudiwe. They did it. Wakaitana tangu asubuhi mpaka jioni, nothing happened. Jioni Elijah akaitana, moto ukashuka. Na wakati moto ulishuka, manabii wa Baali wakaanza kutoroka. Yani walikuwa wameshindana na Elijah for 3.5 years. Saa hizi moto umeshuka, wanaanza kutoroka. Kumbe hivi vitu vinashindana na wewe. It's just a matter of time.